Naam, ndugu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa UoN TV, nikualike katika asubuhi nyingine, asubuhi ya Julai 21, 2026, katika mwendelezo wa masomo yetu haya ya kesha la asubuhi, na leo tukiwa na kichwa kinachosema Yeremia msemaji kwa niaba ya Mungu. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Maombolezo 3:26. Miongoni mwa wale waliokuwa na tumaini la uamsho wa kiroho wa kudumu kama matokeo ya matengenezo chini ya Yosia alikuwa ni Yeremia. Aliitwa na Mungu kwenye kazi ya unabii akiwa bado ni kijana mdogo. Ndani ya kijana Yeremia, Mungu alimuona mtu ambaye angekuwa mwaminifu kwa zamana yake na ambaye angesimama kuitetea haki dhidi ya upinzani mkubwa. Usiseme mimi ni mtoto, Bwana alimwambia mjumbe wake mteule, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Kwa miaka 40 Yeremia alipaswa kusimama mbele ya taifa kama shahidi wa ukweli na haki. Katika wakati wa ukengeufu usio na kifani, alipaswa kuonesha mfano wa maisha na tabia ya ibada ya Mungu wa pekee wa kweli. Wakati ule wa kuzingirwa kwa kuogofya kwa Yerusalemu, alipaswa kuwa msemaji wa Yehova. Kwa kawaida, akiwa ni mtu mwenye tabia ya woga na mwenye kuona haya, Yeremia alitamani sana amani na utulivu wa maisha ya kujitenga, ambapo asingelazimika kushuhudia kuendelea kwa moyo mgumu wa taifa lake alilolipenda. Moyo wake ulibinywa na uchungu mkali juu ya uharibifu uliotendwa na dhambi. Mambo ya maisha ambayo Yeremia aliyapitia katika siku za ujana wake na pia katika miaka ya baadaye ya huduma yake yalimfundisha somo kwamba njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. Kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Alijifunza kuomba, Bwana, unirudi kwa haki, si kwa hasira yako, usije ukaniangamiza. Yeremia 10 aya ya 23 na 24. Alipoitwa kukinywea kikombe cha dhiki na huzuni, na alipojaribiwa katika taabu yake, kusema nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa Bwana. Alikumbuka majaliwa ya Mungu kwa niaba yake, naye akasema kwa shangwe, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Na ndugu msikilizaji wa UoN TV, kwa hakika tumesikiliza tafakari njema Yeremia msemaji kwa niaba ya Mungu. Tunaona namna gani kijana huyu mdogo Yeremia anaitwa kumtumikia Bwana, anaitwa kuwa msemaji wa Bwana katika taifa lake la Israeli. Lakini Yeremia alikuwa anaogopa, alikuwa na hofu. Bwana akamwambia kwamba usiogope, mimi nitakuwa nawe. Yawezekana rafiki msikilizaji unayetufuatilia katika kipindi hiki cha asubuhi, yawezekana unapitia nyakati za hofu, mashaka na wasiwasi. Ujumbe wa Mungu kwa Yeremia ndio ujumbe wako asubuhi ya leo, kwamba usiogope, Bwana yupo pamoja nawe hata kuacha uangamie. Basi nikutakia asubuhi njema, nikutakie siku njema unapotafakari ujumbe huu wa leo. Bwana awe nawe. Nikukaribishe, nikualike katika siku nyingine hapo kesho asubuhi, katika mwendelezo wa tafakari zetu hizi za kesha la asubuhi. Na kesho tutakuwa na somo makini sana. Somo la kesho Julai 22 linasema imani na ahadi za Mungu. Karibu kushuhudia imani na ahadi za Mungu. Bwana awe nawe. Bwana akulinde. Amen.